Ubaliza bwana. Hiyo siku nilikuwa maji ndio maana ziliflow. Uliendana nayo vipi? Ulikuwa maji ndio maana zikaflow. Hata sasa yuko maji hujajisikia. Hata mimi hujajisikia. Usikina rhyme tu bila hata kujua. Trio mwagi. Trio mwagi. Kod mwagi, twende. Kwani? Oya iko steady. Ah la la. Au. Simama bezi ya isipopama. Simama bezi ya isipopama. Ningependa nipigie ama jamaa simu ni confirm location. Kutoka hapo ni teke. Sasa tunakuaga nini ama nini? Kuna venye how do you travel? True. Hapo ni ka montage. Sasa nani yako huko juu?
Ari? Unajua na picture venye atakuwa na alafu unaona na record kwa hewa. Ujue. Hiyo ni nini? View. Baadhi kofi, ini ngoma gani? Hata sijui. Lakini Ati? Ati? Kama unakaa kwa kiti kama hii. Serenyi. Ndiye. Unisalimia. Kazi ya boka ni episode 2024. Wenye watakuwa. hapo vile Kama tunaongeanga vitu za ufala. unajua vile nimesumbuliwa na mwenyewe. Sijapotea bado. Ushalo. Kapata tu safi sasa siwezi Shida ni uko in denial. Otherwise.